Alo. Naam. Upo jana unakuja? Ah, sawa. Hii mshoshika upo stand. Ngoja basi. Nipo. Sawa bibi wangu, sijali. Nakusubiri. Nikuandalie nini? Juisi. Mimi nimepika makande, unakulaga? Haya basi usijali. Coming soon. Welcome. Wow. Mambo. Koko eh? Niko poa. Njoo. Nimekaa sana. Yani nimekaa hapa ni mpaka nime expire. Poa. Yes. Unakunywa vinywaji gani? Eti. Okay, no way. Dah punya apa mak? Okay. Ni, mama. Umekan ini apa? Oh. Awal aku dah pamba pasal sa, mana oka meja di biao, boleh tak sen? Meja sas. Umen ini dah pergi kumi cuma lembab aku. Apa ana? Sio mimi. Sasa unaenda wapi? Kuja, unaenda wapi sasa? La nani? Legon. Eji. Kwa ni mijiandaa bure ndio ni sehemu. My friend. Lain-lain ini kalau ngurungin talin-talin kalang-talin aku ntar-talin. Like. And share saburi. Subscribe.